Kila mara akihutubia wakazi wa Rostaman kabla ya kuelekea eneo bunge la Likuyani ambako amejenga madarasa kwa ushirikiano na wanafunzi wa zamani wa shule hiyo, mwekezaji huyo Ahmed Jama Abdi amesema asilimia kubwa ya ujenzi wa kiwanda hicho utahusisha wenyeji. Kuna kiwanda tunataka kufungua pale Rostaman, ni the biggest gold processing plant Kenya. Itakuja kufunguliwa na mheshimiwa rais kwenye upande wa mwezi sita. Rais alisema yeye anataka watu waandikwe kazi. Mgeni wa heshima, we are very grateful. Kwa niaba ya wazazi hawa tunawashukuru sana, na tunataka tuwahakikishie kwamba walimu wetu wamesema wataweka bidii sana ili waonyeshe kwamba wakati nyinyi mmetengeneza huko nje, walimu wetu pia wahakikisha ya kwamba watoto wetu watapita. Na hao wote wakija huwa tunashirikiana nao. Na ukiona wamefika hapa ni kwa sababu kaunti ilisaidia huyu sponsor wetu ama investor ili apate mahali ambapo tunafanya mining.